mwenyewe. This is the owner. Huyu ndiye mwenyewe. And what the Lord has joined together, let no man put asunder. Mungu ameunganisha, wacha mtu yoyote asitenganishe. And I'm going to ask the owner to pray for her. Nitamuuliza aweze kumuombea yeye. Amen. Amina. Shall we lift up our hands towards the altar? Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. Baba, katika jina la Yesu, we are lifting up the vessel you have chosen this afternoon. Tunainua chomba mao, the vessel you have set apart, dear Father, this afternoon. That this vessel will bring your word to us. Chomba kitaleta, italeta neno kwetu. I want to pray for your anointing upon Ann, dear Father. Ningependa kuomba upako wako juu yake. That as it brings your word, our Father and our God. Anapoleta neno lako, Baba, this word will transform us. Ili neno litatubadilisha. This word will change us. Neno litatubadilisha. This word, dear Father, will make us deal what which you want us to be. May your anointing rest upon her this afternoon. Use her, dear Lord, as it pleases you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Asante sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. My name is Ann. Jina lake ni Ann. And I'm born again. Na mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I thank God for standing before you to speak. Nashukuru Bwana kwa sababu nimesimama mbele zako, mbele yenu kunena. I want to thank our dad in the house, Bishop, and Mama Alice. Nashukuru baba na mama askofu na Mama Alice. Na Mama Alice. For giving me this chance to stand before you. Kwa kunipa fursa hii kusimama mbele yenu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And as we hear the word. Na tunapolisikia neno la Mungu. I don't know whether it is hot like it is here. Sijui kuna joto mingi kama iliyopo hapa. So you promise you'll be saying an amen. Na utaahidi kwamba utakuwa ukisema amina. Bwana asifiwe. Amina. So that I can be encouraged to go on. Ili niweze kuwa kutiwa moyo kuendelea. Bwana asifiwe. Amen. This morning, I want us, it is an afternoon. I want us to share the words in the book of Joshua, chapter 5, kutoka Joshua 5. Joshua 5. Joshua 5. First 1 to 12, it's a long one. Kutoka mstari wa kwanza hadi 12. But just allow me to read the word of God. Lakini tafadhali niruhusu niweze kusoma neno la Mungu. Now when all the Amorite kings went kings west of the Jordan, and all the Canaanite kings along the coast heard how the Lord had dried up the Jordan before the Israelites until we had crossed over, their hearts melted and they no longer had the courage to face the Israelites. Ikawa wafalme wa Amori waliokaa ngambo ya Yordani pande za magharibi na wafalme wote wa Makanani walikuwa karibu na bahari. Aliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka basi mioyo yao iliyeyuka, wala hawakuwa moro ya nguvu ndani yao tena. Maybe I'll go and the Kiswahili will come along. At that time the Lord said to Joshua, make flint knives and circumcise the Israelites again. So Joshua made flint knives and circumcised the Israelites at Gibeath Harath. Now this is why he did so. All those who came out of Egypt, all the men of military age, died in the desert on the way after leaving Egypt. All the people that came out had been circumcised, but all the people born in the desert during the journey from Egypt had not. Verse 6, the Israelites had moved about in the desert 40 years until all the men who were of military age when they left Egypt had died, since they had not obeyed the Lord. For the Lord had sworn to them that they would not see the land that he had solemnly promised their fathers to give us, a land flowing with milk and honey. So, verse 7, so he raised up their sons in their place, and these were the ones Joshua circumcised. They were still uncircumcised because they had not been circumcised on the way. Verse 8, can we read together verse 8? And after the whole nation had been circumcised, they remained where they were,
in camp until they were healed. Verse 9. Then the Lord said to Joshua, today I have rolled away the reproach of Egypt from you. So the place has been called Gilgal to this day. Verse 10. On the evening of the 14th day of the month, while camped at Gilgal on the plains of Jericho, the Israelites celebrated the Passover. I'll read the last two. The day after the Passover, that very day, they ate some of the produce of the land, unleavened bread and roasted grain. Verse 12, the manna stopped the day after they ate this food from the land. There was no longer any manna for the Israelites, but that year they ate of the produce of Canaan. Praise the Lord. Thank you for being patient. Asante kwa kuwa na subira. The topic that I've given my sermon, madabon mepeana katika ujumbe wangu, it's in line with our theme for this year. Ni kulingana na mada yetu ya mwaka huu. And I've said, because I don't know whether you are preparing to receive your common, uncommon harvest, uncommon favor, uncommon blessings. How many are preparing? Sijui ni unaandaa kupokea mavuno yako yasiyo kawaida. Ni wangapi wanaandaa? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Even standing here for me, it's uncommon. Hata mimi kusimama hapa si kawaida. Bwana asifiwe. It is uncommon. Nisiyo ya kawaida hiyo. Favor and blessing. Thank you, Muhammad Dad. I don't take it for granted. So I've given it preparing for my promises. Nimesema hivi, kujiandaa kwa sababu ya ahadi zangu. Bwana asifiwe. I don't know whether in your mind you are telling God, there is that you have promised me. Jikatika kama mwaza kunaambia Mungu, kuna hii ambao umeandaa, umeahidi kwangu. And this scripture that we have read, na ili andiko ambao tumesoma, these are where the children of Israel have just crossed the Jordan River. Wakati wana wa Israeli walikuwa wamevuka tu Yordani. Remember, they are going towards their promised land. Kumbuka wanaenda katika nchi yao ya ahadi. To receive their promises. Kupokea ahadi zao. They have now gotten into Canaan. Wameingia katika Kanani. Remember, they crossed the Red Sea. Kumbuka walivuka bahari ya Shamu. And got into the wilderness. Wakaingia katika ukame. When I was looking at the scriptures, I saw a map that was saying from Egypt to Canaan would have taken the Israelites only 11 days. Nilipokuwa ninaangalia duara ya dunia, niliona ingesikuwa tu siku 11 kufika katika Kanani. They took 40 na wakachukua miaka 40. So now they have just gotten into the promised land, Canaan. Hapa hivi sasa wameingia katika nchi yao ya ahadi, Kanani. But there are things that they had to do to receive their promises. Lakini kuna mambo wakadha ambao ilistahili wafanye ili waweze kupokea ahadi zao. Remember, it was not an empty land. Kumbuka inchi kuwa tupu. The Amorites were there. Waamori walikuwa pale. Yet the Lord had promised they would capture, they would enjoy being in that land. Ilihali Mungu alikuwa ameahidi kwamba watafurahia ile inchi. And here they are now. Na hapa wale wapo sasa. They have just gotten into the land of Canaan. Wameingia katika inchi ya Kanani. And in the previous chapters, most of you or all of us who have studied, you have realized that God walked with them. Mungu alitembea pamoja nao. Ukiangalia sura wakadha hapo nyuma kabla hii sura tumesoma. There are so many miracles that God had performed to the Israelites. Kuna miujiza mingi sana Mungu alikuwa amewatendea Waisraeli. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So here they are in the land. Kwa hivyo wako hapa sasa, wamefika katika nchi ya Kanani. And I hope as we go on, you are looking at yourself and you are saying, I'm a chosen person. Unajiangalia, mimi nimechaguliwa na Mungu. Just like we know the Israelites were the chosen people of God. Kama tunavyojua Waisraeli walikuwa wamechaguliwa na Mungu. And they had great promises that God had promised their earlier fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Walikuwa na ahadi kuu Mungu alikuwa ameahidi Abraham, Isaac, na Yakobo. And now they are going for them. Na sasa walikuwa anatarajia zitimie. Remember, they had Abraham and God had a covenant. Kumbuka Abrahamu na Mungu walikuwa na agano. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And here we are now. Na sasa tumefika. And they have landed.
wamefika katika nchi ya Kanani. And God is about to work in their lives. Na Mungu ako tayari kutenda kazi maishani mwao. Yes, the days of wandering in the desert are over. Praise the Lord. Siku zao the days of possessing the land is now. Yani siku za kunyakua nchi ni sasa. The days for the Israelites are over. The wandering days in the desert yani are over. Ile miaka walikuwa wamekaa katika jangwa for miaka 10. And the days of possessing the land is now. Na inchi, wakati wakuchukua inchi ni sasa. God intends for Israel to conquer the land of Canaan. Mungu and to possess it. Alikuwa anataka wapiganie inchi ya Kanani na wairithi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But before they do that, lakini they have to prepare themselves. Hawajafanya vile ilistahili wajiandae. So one of the things that I would wish us to look at, that God expects us to prepare ourselves to receive our promises. Mungu anatarajia sisi tujiandae kupokea ahadi zetu. And our days of wandering in the wilderness. Na siku zetu za kutapakaa pale katika jangwani zizi. And maybe even as I talk, you could be in a wilderness. Pengine ninaponena hivi sasa uko pale jangwani. And you are wondering, when will my days end? Unashangaa kwani siku zangu zitakwisha lini? It is coming. Inakuja. The day of the end of your wandering yani, in the wilderness is coming. Praise the Lord. Kutembea, ama kuka katika praise the Lord. Utakwisha katika jina la Yesu. Amina. So God challenged the Israelites to prepare themselves. Mungu aliwatia changamoto wa Israeli wajiandae. To get into the promised land. Kuingia katika nchi ya ahadi. And as we go on, I want you to keep on challenging yourself. Tunapoendelea ningependa ujitie changamoto. So that as we go to the promised land, we can enjoy this uncommon harvest. Ili tunapoingia katika nchi ya ahadi, tunaweza kufurahia mavuno yasiyo kawaida ambayo Mungu anayo kwa sababu yetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If we intend to receive our harvest, we need to, or may I say, it's a must for you to take some steps. The first step. Kama wewe unatarajia kupata ahadi ni lazima uchukue hatua fulani. We must take the step of dedication. Kwanza kabisa lazima tujitoe wafu. Dedication or sanctification. Kujitakasa. And we look at the way the Israelites did. Na tunaangazia vile Waisraeli walifanya. In first one, katika mstari wa kwanza ambapo tumesoma. First one, mstari wa kwanza. Now when all the Amorite kings west of the Jordan and all the Canaanite kings along the coast heard how the Lord had dried up the Jordan before the Israelites until we had crossed over, their hearts melted and they no longer had the courage to face the Israelites. Wakati wafalme wote wa Amori ambao walikuwa nakaa ngambo ya Yordani na magharibi, na falme wote wa Kanani walisikia Mungu alipokausha mto wakavuka, mioyo yao ilivunjika. At that time the Lord said to Joshua, make flint knives and circumcise the Israelites again. Wakati huo Mungu akamwambia Yoshua, tengeneza visu vya mawe na ya gumegume na watahiri wote wana Israeli mara ya pili. The first command the Lord gave to the Israelites. Amri ya kwanza ambayo Mungu aliwapa wa Israeli. Is that all the men were to be circumcised. Ni lazima wanaume wote wangetahiriwa. We see the first circumcision during the covenant between God and Abraham. Naona utahiri wa kwanza wakati Mungu alikuwa anafanya agano na Abraham. It was simply a physical sign. Na ilikuwa tu ni ishara katika ile ya kiasiri. To identify all the male descendants of Abraham. Iliweza kujua kisasi cha kiume chote cha Abraham. And you remember even Jesus went at the age of 8 days, isn't it? Nakumbuka pia Yesu Kristo alienda baada ya siku 8. So the Israelites have crossed over. They are now in the land of Canaan. Waisraeli wamevuka, wameingia nchi ya Kanani. And what has God told them? Na ni nini Mungu amewaambia? That all the male should be circumcised. Yaani waume wote ni lazima watahiriwe. And don't forget they are in the land of the enemy. Na wako katika nchi ya adui. We would expect that they would start fighting. Ungetarajia waanze kupigana kwanza. But God tells them. Lakini Mungu anawaambia hivi. Or God tells Joshua to prepare and all the men to be circumcised. Awaandae wanaume wote waweze kutahiriwa. This men that were circumcised. Hawa wanaume wote ambao walitahiriwa. This is the age where they had not been circumcised in the wilderness. Hawa ni ile kisasi ambayo ilikuwa imetahiriwa katika jangwa. A generation ni kisasi. Because the time those that entered were circumcised. Those that entered the wilderness
were circumcised. Wale ambao waliingia jangwani walikuwa wametahiriwa. But they all died. Lakini wote walifariki. So there came a generation. Hivi kukatokezea kisasi. Of men who had not been circumcised. Na wanaume ambao hawakuwa wametahiriwa. And this is the generation that God is telling Joshua to circumcise. Hichi ndicho kisasi Mungu anamwambia Joshua. Are we together that far? Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So they now have to go through that regime. Kwa hivyo ni lazima wapitie hiyo kutahiriwa huko. Because before they enjoy the promises of God. Kwa sababu kabla hawajafurahia ahadi za Mungu. They have to have that covenant. Ni lazima wawe na hiyo agano. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So before they even expected God to fight the battles they were to get into. Yani hata kabla wangetarajia Mungu apigane vita ambao wangeanza. God commanded Joshua to renew the covenant that God had made with Abraham. Mungu alimwamrisha Joshua awishe upya agano kwa amefanya na Abrahamu. Praise the Lord. The Lord told Joshua to renew the covenant. Kuweka agano upya. I don't know whether you are here and the Lord is telling you to renew your relationship with God. Sijui kama uko hapa na Mungu anakuambia uishe upya uhusiano wangu nawe. This new generation was raised in a place of unbelief. People who, despite what God was doing in their lives, they were not believing. Kisasi hichi kililelea mazingara ambayo ilikuwa si ya kutoamini Mungu. Hata kama kulikuwa na miujiza mingi ilikuwa inafanyika. And they would not have received the blessings of God or the promises if they were still unbelieving. Na hawangepokea ahadi za Mungu kama ili hali walikuwa watu wasioamini. Praise the Lord. The Lord is looking for a generation that is going to walk in his fear. Yani Mungu anatafuta kisasi ambacho kitatembea katika hofu yake. In the celebration service the speaker said katika ibada ya kwanza that some of us we find ourselves in salvation. Wengine wetu tunajipata katika wokovu. We cannot tell when we got saved. Yani sisi hatujui tuliokoka lini. So we just walk and claim we are saved. Na tunasema tumeokoka. The Lord is looking Mungu anatarajia. For a generation. Anatafuta kisasi. That is going to walk in his fear. Amacho in his fear. Katika hofu yake. Those that will worship him in truth that. Wale ambao watamwabudu katika roho na kweli. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God wants a return into our former condition. Mungu anataka turejee ile hali yetu ya zamani. I want to give you a second and try to remember when you got saved. Ebu wewe acha nikupe dakika moja. That day you got saved. Kumbuka wewe uliokoka lini. How was it? Ilikuwaje? And if you are not saved. Na kama wewe hujaokoka. Today. Siku ya leo. Can be your day. Inaweza kuwa siku yako. You remember that? Remember the testimonies you used to give? Kumbuka ile ushuhuda. The many fellowships you used to go. Ushirika ulikuwa unaenda nyingi. The Lord is asking us. Mungu anatuuliza hivi. Of a return to that love. Uweze kurejea katika ile nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So God wants a return into our former condition. Mungu anataka turejee ile hali yetu ya awali. Return to former purpose. Turudie ama turejee ile kusudi ya mwanzo. Amen. Amina. The circumcision was a reminder to the Israelites that they were a marked people. Bwana asifiwe. Utahiri kwa na Israeli ilikuwa ni ishara kwa kwamba ni watu ambao walikuwa wametengwa. A marked people. Watu walikuwa wamewekwa muhuri na Mungu. They were to never forget that they were the chosen people of the living God. Hawakustahili kusahau kama kwamba ni watu ambao walikuwa wameteuliwa na Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That is why God commanded Joshua that the Israelites be circumcised. Kwa maana Mungu alimuamrisha Joshua to remind them watahiriwe ili waweze kuwakumbusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Just wave at me. Hebu wewe nipungie mkono wako. Just wave at me. Nipungie tena mkono wako. This county, wave at me. County hii tafadhali nipungie mkono. Amen. Amen. Amina. So circumcision was simply to remind the Israelites that they were a marked people. Yani kutahiri ilikuwa inawakumbusha kwamba ni watu walikuwa wamechaguliwa na Mungu. They were chosen people. Walikuwa wamechaguliwa. And I don't know whether you if we look at us ourselves as Christians, do we have the mark of Christ on us? Kama wewe ukijiangalia kama Mkristo, una ishara yoyote? Even as we prepare for the blessings of God, do we have any mark of Christ in us? Pokea baraka ya Mungu. Kuna ile muhuri yoyote ama kitu ndani yetu kinasema wewe ni wa Mungu? I don't mean the marks that sometimes we wear on our jackets, you know, those ones we wear and say
simanishi zile ambao wakati mwingine tunavaa tunasema Jesus is my savior. Yesu ni mwokozi wangu. Or a chain or unavaa shanga. Maybe a kitambaa we wear there and Jesus is inaandikwa kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ingine imeandikwa Israel. Simeiona. Mwakuiona? No, I don't mean that. I mean the mark that is internal. Namaanisha ile ambayo iko ndani yako. Such that even in the plot where I live. Yani, mpaka pale plot ambapo mimi ninaishi. Ladies, praise the Lord. Wadada bwana asifiwe. In the plot where I live. Pale ambapo mimi ninaishi. They know. Wanajua hivi. Because of the mark of Christ on me. Kwa sababu ile. They know that is a chosen lady. Huyo amechaguliwa na bwana asifiwe. In the plot where you live. In the working place. Mahali ambapo ninaishi. Mahali ambapo nafanya kazi. There is a mark of Christ. Kuna ile ishara ya Mungu juu. They will call for parties. Wataita party. Praise the Lord. But they know, even if we say so and so. Wanajua kwamba hata kama tukimuita huyu na huyu. I was told somebody runs away. Where I told there is that, they just arrange the last day they don't go. Praise the Lord, Moses. They don't go for that party. Those parties, because you are in the management, what do? You arrange with them. Then that day, you excuse yourself. That is wisdom. They know, even if we call him, he will not participate in our... Because of the mark of Christ. Kwa sababu ya ishara ya Yesu Kristo. In your business. Katika biashara yako. You can be known. Unaweza kujulikana. Huyo hawezi kubali. Yani, hawezi kubali. Huyo hawezi. So the documents will be signed until they reach your office. Hiyo makaratasi yatasainiwa yote mpaka wafika afisi yako. And somebody will say, huyo hawezi kubali. Have you ever heard such a statement? Because they know you. Kwa sababu wanakujua wewe. You have the mark of Christ. Una ishara yake Yesu Kristo. How I pray. Ninaomba jinsi gani. That God will mark us. Kwamba Mungu atakuweka ishara yake. And God will help us. Na yeye atatusaidia sisi. The other day, and I know the sister could be here and some of us know, a sister told us to pray for her because she lives with her mother-in-law. Mother-in-law's bwana sikuwe. Dada alituambia tumuombe kwa sababu alikuwa anaishi na mama yake mkwe. Can hear some of you laughing. And when she went out, na alipotoka, the mother-in-law decided to close the door. Yani, huyu mama yake mkwe akaamua kumfungia nje. Niliomba ruhusa, so I have the courage to say this. And akafungiwa nyumba at around 11. Yani, saa 5 usiku. Ya mchana. Ya mchana, samani, satano akaka, mchana. Akaka, anabeg, mam, fungua. Fungua tupike. Fungua, ikafika saa 9, mama hajafungua. Ambia, pana, sifungui. He, ikafika 6. In the evening, my sister bado ako? Ako inje. He called the husband. Akambia, kutoka saa 5, mama hajafungua, nimekua inje. Ikaendelea. Saa 2 ya usiku, my sister bado ako inje ana beg fungua mlango. He, so my sister akabia bwana yake, unajua nini, taenda kutafuta kwa kulala. Within 30 minutes the husband was there. Akanok pia. The mother said no, afungui. So what do you think for the men, what do you think they did? Akaingia na mlango, si ndio? Akaingia na mlango. And the next thing, mom, you have done. My wife has tried and all that, eh? Na akaambiwa aende akalale by the husband, now the son. But this lady, akaambia no. You know what? We cannot tell mom to go and sleep. Na hiyo ni sana ya usiku. Eh? We cannot tell mom ajakula hata lunch. Sikuwa nimempatia because ilikuwa saa 6. Sasa hajakula. So my dear sister went into the kitchen, prepared supper and gave mom. Do you think mom ate? She ate. Alikula. Alikula. What is that if it is not the mark of Christ? Iyo ladies, sio ni ishara ya Mungu. I learned something. Ladies. Wadada. She didn't say aende akalale ame punish the whole day. No, she cooked supper. Alikula. And even when the husband, who is the son, said no, hawezi kula nini nini, akambia no. Even God in heaven will curse us if we do that.
She prepared supper, akapika, gave her supper, and akampa she chakula na akalala. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Si tunaweza mpigia, najua hako. Aliniambia atakuja wakati niliomba. Praise the Lord. That is the mark of Christ. Ishara ya Mungu. And I know for us who got that, we were challenged, isn't it? It's a challenge. Iyo ni changamoto kali. Ladies, let's love our moms. They are our mothers. Praise the Lord. Doesn't matter where they take us. We need to have the mark of Christ. I've said in all areas of our lives, let's have a mark of Christ. Wacha tukue na ishara. If somebody came to your place of work, kama mtu alikuja kazini mwako, place of work, you could be a manager, you could be a supervisor, whoever you are, can they say for sure this person has the mark of Christ? Ana ishara yake Mungu. They encourage me. Wananitia moyo. They pray for me. Wananiombea. Praise the Lord. Do they say in the plot, huyu afukuzwe because anaomba sana? Huyu afukuzwe kwa plot. Ama they are wondering, ulisema Mama Shiro, ameokoka, ati ameokoka. Please, let's have the mark of Christ. Because that is why the Israelites were being reminded that they are. Praise the Lord. Other marks of Christ is loving one another. And as I was preparing this, the Lord was reminding me that the love that God expects of us as Christians, Mungu anatutarajia tuwe nao sisi wa Kristo, so that we can pull the non-believers to Christ, ili tuweze kuwavuta wale ambao hawajaokoka kwake Yesu Kristo, is practical, inawezekana, and observable love. Yani ni ile inaonekana na ina matendo. For all. In fact, the Bible sote says for all. Kwa wote. If you read John 13, ukisoma 33 to 35, that means that all, even those neighbors, hata wale majirani wako, they need to see the love of God kuona upendo wa Yesu Kristo in us. Because the Bible says all. Bible inasema wote. Praise the Lord. So that is a mark that the Lord is looking for us. The mark of Christ on us. The iyo mark ishara, ama muhuri wa Yesu of peace, sisi, having peace wherever amani, we are. Popote ulipo una amani. Kindness, the way we talk to karimu, others, unaponena, jinsi unanena na wengine, so that even the non-believers can know for sure ila, we are a chosen. Ili wale ambao wajaokoka wajue kwa kabisa sisi tumeteuliwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The other mark, ishara nyingine ni hii. I said kindness and mercy, ukarimu na kuwa na rehema, that people may know, ili watu waweze kujua. Now, the Israelites have been circumcised. Wa Israeli sasa hivi wametahiriwa. What do you think? They are very vulnerable to the enemy. They are in the enemy's land. Na wako katika inchi ya adui. And the Lord is looking at how are they going to behave, or they are in that state. Na Mungu anaangalia watakuwa vipi, ama tabia yao itakuwa vipi katika ile hali ya kupona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So, in this situation, they are there vulnerable. The enemies can come anytime. Katika wakati wametairiwa, adui anaweza kuja wakati wowote. And the Lord wanted to see whether they could still trust in him and have faith for their safety and protection. Mungu alikuwa anataka kuwajaribu. Wanaweza kuamini yeye aweza kuwalinda. In such a situation. Katika hali ile. So, remember, at times the situations that comes, kumbuka kwamba wakati mwingine hali ambazo zinatujia sisi, the Lord is testing our faith. Mungu anajaribu imani yetu. So the second step, na hatua ingine ya pili ni hii. The second step is testing of your faith. Kujaribu, for us to prepare to receive the uncommon harvest, ili sisi tuweze kujiandaa kupokea mavuno ya sio ya kawaida, we need to go to the second step, the step of testing of our faith. Tuenende katika tu ya pili, ile jaribio ya imani yetu. The first one I said was a step of dedication or sanctification. You remember that? So the second one we have said is testing of our faith. Yani jaribio ya imani yetu. In verse 8, katika mstari wa 8, and after the whole nation had been circumcised, they remained where they were in camp until they were healed. Walipotairiwa taifa lote walikaa pale pale mpaka
Then the Lord said to Joshua, today I have rolled away the reproach of Egypt from you. Sasa hivi nimeondoa ile uovu wa Misri kutoka kwenu, aibu ya Misri kutoka kwenu. The Israelites are still camped there and they are getting healed. Yani wa Israeli bado wako pale katika ile kambi na wako katika hali ya kupona. As I said, they are obedient to God to remain there and wait upon them. Was a supreme sign or symbol of obedience to God. Ilikuwa ni hali ya kuonyesha Mungu kwamba sisi tunakutii. They willingly trusted God. They went ahead. They were circumcised. Wakaenda wakatahiriwa. And waited upon God for healing. Ili aweze kuwaponya. And during this time, wakati huu, they remembered what God had done. You remember the many things we mentioned. Walikumbuka mambo mengi Mungu alikuwa amefanya. So if they knew that if they ever saw victory, it would be because God gave it to them. Walijua kwamba kama watapata ushindi wowote ni Mungu tu angewapa. So in that time they are lying there getting healed. They placed their lives, their families, their future and all that in the hands of God. Wakati walikuwa katika kambi wakipona, walikuwa nasema kwamba tumeweka jamii zetu mbele zako, kila kitu chao mbele zake Mungu. Just imagine they are there. And the question we should ask yourself during this time, wakati why were they not attacked by the inhabitants? Kwa nini wale pale wakaazi wakanani hawakuwavamia? Praise the Lord. Are there times you find yourself very vulnerable? Kuna wakati unajisikia kwamba uko katika hali ya or kind of surrounded by enemies. Ama umezingirwa na maadui. And after sometimes you find yourself coming out. Na baada ya wakati fulani unapata ukiondoka katika ile hali. Why did God order them to be circumcised? Ni kwa nini Mungu? They were in the enemy's camp. Aliwaamrisha watahiriwe katika kambi ya adui. This is because he chose. Kwa sababu yeye alichagua hivi. To bring them into a situation. Ili walete katika ile hali. That they could get no support. Ili wasiweze kupata msaada wowote. I liked this. That sometimes. Wakati mwingine. God is testing us. Mungu anatujaribu sisi. God is testing our faith. Mungu anajaribu imani yetu. He's taking. You find yourself in a situation. Unajipata katika hali ambapo. No family. Hakuna mtu wa jamii. Praise the Lord. Not yourself. Wewe mwenyewe. Not your education. Sio masomo yako. Not your experience. Si ile hali ya maisha umepitia. Yani inaweza kukuokoa. Inaweza kukusaidia. It is only God. Ni Mungu pekee. The reason why God allowed these Israelites to be camped there and be circumcised is for his own glory. Kwa sababu Mungu alifanya wapite hii hali kwa sababu ya utukufu wake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So for this same reason, kwa sababu hii tu, he had passed them through very hard times. You know, he was reminding them. Yani alikuwa anawakumbusha hivi. I was with you when you passed through the Red Sea. Wakati mlivuka bahari ya Shamu. Can you see your Red Sea? Wewe unaona ile bahari ya Shamu? Is there any Red Sea you have crossed? Kuna bahari yoyote? And the Lord has walked with you. Mungu ametembea nawe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In the wilderness? Katika jangwa. Is there a time you are in the wilderness? Kuna wakati ambao umekuwa katika jangwa. And God walked with you. Na Mungu akatembea nawe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And now, na sasa, a Jordan. Sasa kuna pia mto River Jordan. Mto Yordani. Have you crossed the Jordan? Umevuka mto now Yordani. You are here. Sasa uko praise hapa. The Lord. Bwana he sifiwe. Wants to glorify himself. Anataka kujitukuza in the situation mwenyewe. You could katika be in. Hali ambayo uliopo hivi sasa. So the better opportunity to show them that they were under his immediate care and protection. Ilikuwa ni fursa mzuri kuonyesha kwamba wako katika ulinzi wake. And show him that he had power. Na kuwaonyesha kwamba yeye ana nguvu. The Bible says, so it was then when all the kings of the Amorites were on the west side, I think we have read there, that the Lord, they laid there, and by the way, the first verse says that when the kings heard that the Israelites had come to Canaan, they feared. Wakati walisikia tu wa Israeli wamekuja Kanani, mioyo yao ilivunjika. Ili waliisha nguvu kabisa. Wakuwa na hofu nyingi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. They feared. Would somebody fear if you entered into their group? Yani mtu ataogopa ukiingia katika kikundi chao. Will somebody continue talking? You know, some talks
that don't glorify God. They don't edify anybody. Would they recognize? You see, you remember the mark I talked about? The moment you get into that group, if they don't stop talking some things that they were talking. Kama watakosa kuendelea kusema yale mambo wanainena. And of course, you realize there's something they were talking. Kuna kitu walikuwa naongea. You may not understand. Pengine utaelewa. And actually you don't want to understand. Na utaki hata kuelewa ni but the topic will change. Lakini ile mada walikuwa naongelea watabadilisha. That's for sure. Hiyo ni hakika kabisa. They will know. Kwamba utajua. About the mark of Christ. Ni ishara ya Mungu juu yao. So here they are, their faith and obedience to God. Imani yao na kutii kwa Mungu. Caused fear to their enemies. Ilisababisha hofu kwa maadui zao. Because their enemies had seen what their God was capable of. Kwa sababu maadui wao waliona Mungu wao ana nguvu kuu. And when our enemies see what God, the God we are trusting is doing in our lives. Wakati maadui zetu wanaona nini Mungu ambao tunamwamini. And we are willing to take a step out in faith. Na tuko tayari kuchukua hatua ya imani, yani kuamini Mungu. That is so crazy. Yani ile hatua ambazo zinatatanisha mno. At one time you say, I'm going out to start a business. Watu mwingine unasema mimi naenda kuanza biashara. I'm changing this business. Mimi nabadilisha biashara. Or I'm changing this job. Ama nabadilisha hii kazi. Because here I'm not allowed to worship my God. Kwa sababu hapa mimi sijaruhusiwa. And I'm going to another job. Nitaenda kazi nyingine. You tell somebody and they're asking what? Niambia mtu anaafu anauliza kwani ni nini mbaya na wewe? You know somebody told me they were being paid a lot of money. Mtu aliniambi kuna pesa mahali walikuwa nalipwa pesa nyingi. And then she decided to quit. Alafu yeye akaamua kutoka kazi. And where she was going to get employment, she was given, is it a third of what she was receiving there? Na ambapo alienda alikuwa anapokea tu. She told me, I am better off here. Mimi nina furaha mno hapa. I'm not saying you quit, eh? Sisemi kwamba wewe utoke kazi. Wala sifue sana. Utafute nyingine. But there are some areas, some business we do, some places of work we are in that do not glorify lakini God. Lakini kuna mazingira mengine tunajipata, pengine kazini mwetu, ama sehemu fulani, ambazo hazitukuzi. And the moment our enemy sees the God we serve, ila tu and what he is doing in us, tunamtumikia na, I am telling you, they will lose confidence in their battle kabisa, against you. Watapoteza ile moyo, wala sifie. I have said, when the enemies see what God is doing in you, wanaona kile ambacho Mungu anafanya, they will lose confidence in fighting. Watapoteza ile nguvu. Praise the Lord. They will release you. Watakuachilia. So we may forget. Kwa hivyo pengine tunaweza sahau. But did you know? Lakini unajua nini? The enemies, adui, or the people out there, wale watu ambao your neighbors who do not know Christ, wamjui Yesu Kristo, and your colleagues who do not know pengine Christ, pengine wale wengine kazini mweko, they are looking out to see a mark of Christ. Wanatazangalia kwa makini kuona ishara ya Mungu ndani yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In but our spiritual enemies always remember that if God is for us, imagine. Lakini wale maadu wetu wa kiroho wanakumbuka hivi kama what Mungu does that scripture says, Romans 8 that tonight that one if nane, God is for us, kama Mungu yuko pamoja nasi, ni if God atakuwa, is for us, who can be against us? Atakuwa kinyume nasi. So they know if their God kama Mungu is wao, for them, kama ako pamoja nao, we can do nothing. Atuwezi fanya chochote. So they lose confidence. Kwa hivyo wanapoteza ile nguvu ya kupigana. In fighting you. Nawe. How I pray that this afternoon, naomba jinsi gani ya dhuhuri that ya you cause the mark of Christ to be in us. Yani, that the enemies will say, I cannot fight. I cannot fight that one. So you can prosper anywhere. So even when your faith is being tested, wherever you are, you know it is for the glory of God. Because he's preparing you for great promises. And for great blessings. So therefore we must take a step of faith. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hatua ya imani. And this step of faith claim the blessings. Na hii imani inanyakua baraka. We cannot just stand still. Hatuwezi simama tu. The Israelites could not receive their blessings
if they only remained in the wilderness. Yani wa Israeli wangepokea baraka zao kama wangebaki jangwani. In the Canaan where they are. Ama pale Kanani ambapo walipo hivi sasa ni lazima. And fight their enemies. Wangeenda wapigane na maadui wao ili waweze kupokea baraka zao. You know people say I'm waiting upon God. Unajua kuna watu wanasema mimi namngojea Bwana. It is true. How is the waiting? Yani wewe unangoja kipi? How are you waiting upon God? We are going to go forth and receive our blessings. If it is that business God is giving you, God is giving you ideas, go forth. If it is an idea to get maybe promotion, what are you supposed to do to get that promotion? We will not get the blessings of God if you are lazy. Praise the Lord. Baraka za Mungu kama wewe ni mzembe. Can we agree on that? Tukubaliane hiyo kabisa. We have to go forth and get that which is mine. Ni lazima tuenende mbele tunyakue kile ambacho ni chetu. Wewe unainyakua. We cannot just do anything as we wait upon the Lord. Uwezi kuwa ufanye chochote kama the Lord is waiting for you. Mungu anakungojea wewe uenende. To go out and contend for your blessings. Uende upigane kwa sababu ya baraka yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. No one the Bible says in verse 5 that no one can stop you from taking the land. Biblia inasema katika mstari wa 5. There is a land you are going to take. Kuna mtu atakusababisha uende kukosa nchi yako. Waisraeli. Had to take the land. Ni lazima ungeteka ile nchi. And they had to fight for it. Na ni lazima ungepigana kwa sababu ile nchi. Kwa hivyo ni kwetu sisi kujua. The blessings are there. Baraka zipo. Let me say, for example, at your place of work. Kwa mfano pale kazini. You cannot just be just an unusual worker. Huwezi kuwa tu mfanyikazi hii kawaida tu. And still receive a promotion. Na wewe upekee cheo. You have to contend for this promotion. Ni lazima upiganie hii cheo. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii zaidi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Are you together? Tuko pamoja. If it is in your business. Kama ni biashara yako. You can't just be selling that one item. Wewe huwezi kuwa unauza tu hiyo chombo tu kimoja. Which your neighbor is selling. Yaani ile ambayo jirani yako anauza. You're still trusting God, yes. Na bado ndio yeye. But you have to do something extra. Ni lazima ufanye kitu zaidi ambao si cha kawaida. Let be talking nicely to your customers. Whatever God put kila ambacho Mungu anaweka moyoni mwako. What I want to challenge us is that we cannot just be tutia changamoto. Just the normal person. Watu wa kawaida tu. And receive that which God has for us. Ambacho Mungu anacho kwa sababu yetu. So you the Bible continues still in that verse, you will win everything that when you go. Utashinda kila vita wakati unaenda. Which land has the Lord promised? Ni nchi gani ambayo Mungu amekuahidi? You need to go into it. Unahitaji kuenenda katika hiyo nchi. Maybe this week. Pengine juma hili. Which is that land you need to contend for? Ni nchi gani ama unaenda? Maybe this year. Mwaka huu. Remember what we have just said, the promises. Kile ambacho tumesema, ahadi za Mungu. That no one can stop you. Hakuna mtu anaweza kukukomesha. From taking the promises that God has for you. Ambazo Mungu anayo kwa sababu yako. Praise the Lord. And the Lord has also promised that you be with us. Kwamba yeye atakuwa pamoja nasi. Hallelujah. Hallelujah. So let's move out and receive that which God has for us. Na tuchukue kile ambacho Mungu anacho kwa sababu yetu. When this testing comes, let's remind, when these testings the testing of our faith yanakuja ama majaribio ya imani yetu yanakuja, we can rely on God. Tunaweza kumtegemea Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is able to sustain us through the Mungu anaweza kutudumisha katika hali ya majaribio. The third one, kidokezo cha tatu, is we must reflect. Ni lazima tutafakari. Reflect, we must reflect. Ni lazima tutafakari kuangalia. Verse 9. Katika mstari wa 9. It says this. Inasema hivi. Then the Lord said to Joshua, today I have rolled away the reproach of Egypt from you. Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. The reproach of Egypt. Aibu ya Misri. You remember what the Egypt had gone through? Unakumbuka wa Misri wamepitia nini? Mambo mengi. And the Israelites had even sinned against God. Walikuwa wametenda dhambi kinyume na Mungu. It's true they had gone through challenges, but they also disobeyed God in one place or the other. Kwa kabisa walikuwa wamepitia changamoto, lakini mara nyingine walikuwa wamekosea Mungu. Now here they are in Canaan. Sasa the Lord is telling them. Wako Kanani na Mungu anawaambia hivi. That
He has rolled the reproach. Yeye ameiondoa ama kuivungurisha aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. This side Bwana asifiwe. Kaunte ile Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Na hii karibu na mimi. Hao anasema amen. Praise the Lord. Amen. The Lord has rolled away yani your Mungu, Egypt. Ameivingirisha aibu ya Misri kutoka kwa. Praise the Lord. To the Israelites, like I have said, they had gone through so many things. Kama nilisema walikuwa wamepitia changamoto nyingi. The events of wilderness. Ile mahali ya kukua jangwani. Later, maybe for your reference, you can read Exodus 32. Baadaye unaweza soma kutoka 32. And in all these occasions, katika hali hizi zote, the Lord had actually threatened to destroy them. Mungu alikuwa anataka kuangamiza. But Moses interceded. Lakini Musa akaomba, akasimama katika pengo. Therefore, here the Lord is telling the Israelites, I have forgotten all that you have done. Yani hapa Mungu anawaambia Waisraeli, nimesahau yote ambayo mlifanya. In other words, the Lord had forgotten or forgiven their past. Yani Mungu alikuwa amewasamea makosa yao. It was no longer an issue. Sio haikuwa na sababu tena mbele yake Mungu. And it had been forever rolled away. Ilikuwa imevingirishwa ikaondolewa kwao. It was a new day. Ilikuwa ni siku mpya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. For the children of Israel, it was a new kwa day. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni siku mpya. And today as we reflect on that, what happened to the Israelites? Tafakari nini kile ambacho kilifanyika kwa Waisraeli? If you reflect, ukitafakari hayo ama kuangazia hiyo, which is that Egypt that is still following you? Ni nini today? Ni Misri gani hiyo mimi bado inanifuata hadi siku ya leo? Maybe you are living in shame. Pengine wewe unaishi katika aibu. Of the things you did before. Mambo ambayo ulifanya. Before you got saved. Kabla wewe hujaokoka. I'm still allowing you to look at your past. Mimi nakuruhusu uweze kuangazia ile. Maybe even after getting saved in one way or the other, you may have maybe sinned against God. Ulikuwa umeokoka na umetenda dhambi mbele zake Mungu. And as we are talking, maybe if we came to your place of work, the mark of Christ, nobody knows you're born again. Hata pengine tunaongea hivi sasa, tukikuja pale kazini mwako, hakuna mtu anajua wewe umeokoka. Ladies, when we go back, if you invite us to your in-laws, yani ukitualika kwa wakwe wako, will they know you are born again? Watajua kwamba wewe umeokoka kweli. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The young ladies who are here, I'll refer to the young ladies. Do people know that you're born again? Wewe, watu wanajua wewe umeokoka? The youth, the young men who are here. Is there a difference between you? Kuna tofauti kati yako and the youth who are not born again? What is the difference? Tofauti ni nini? If we listen to the music in your phone. Tukisikiza ile muziki iliyomo katika simu yako. Praise the Lord, wana youth. Sifiwe, vijana. Do you have kina youth here? Kuna wa youth hapa. Let me see kuna them. Kuna vijana. Praise the Lord. Ai ni wachache. Oh, ni wengi. Thank you. Thank you, thank you. That music on your phone. Yani ile muziki iliyomo katika simu yako. You know, for us, we don't understand whether maybe we can't even hear Christ. Sisi so tunasikia tu. Yesu Kristo, tunasikia tu. Tunasikia tu ina ni kududa. Inakududa. Hiyo mdudo. We really don't know, but we want to trust. Nataka kuamini kwamba hiyo music imeokoka. Imeokoka. We just want to believe. My brother, my son. So tunaachilia. But you know, isn't it? Tunajua pahali ulitoa. Wewe unajua kabisa. Eh? Sasa ukiacha hiyo simu hapo, ukuje service, eh? Alafu uende washroom, ianze kulia. Takubali bishop asikie? Eh? Hiyo music, hiyo iko kwa simu. Utakubali because unajua Mungu anaweza mpatia revelation hata kwa hiyo mdudu du du. Iseme jina ashindwe. Eh? Hiyo music ni kina nani? So we want to believe that music is born again. I'm talking about the mark of Christ. Mimi nanena juu ya muhuri yake Yesu Kristo. Praise the Lord. So we don't want to go back. There is a brother who told me this, Kuna in a certain church, wanakunywa wine. Wine ya ukweli, eh? During Holy Communion, praise the Lord, we have taken. As we take Ribena, eh? Aliniambia mimi na fight, na sitaki kuiona, because sitaki wanirudishe kule nilitoka. Nikikunywa hiyo kidogo hivi, na kubuka.
kule nilitoka. Adi, akasema, I'm going to see the pastor. Na if I'm going to remain in that church, hawata kunywa hiyo tena. Because hata harufu yenyewe inanikubusha. Eh? Kule nilitoka. Akasema hapana, I encouraged him. Please, my brother, go on. Go forth. So that you can completely come out of your Egypt. I was talking about the music. Can it remind you where you came from? Praise the Lord. I cherish that. The Lord told the Israelites, today I've rolled away your Egypt. So let's remind ourselves that if you have faith in your heart, your past is no longer an issue. What do I mean? If you are born again, you could be living in condemnation. But today, you can come back. You return. You can give God another chance. You can say, this music that is taking me back to Egypt, no longer will I listen to it. This dress that causes somebody to feel, no, it's taking me back to Egypt. I'm not going to wear it anymore. The Lord is giving you a new day. Praise the Lord. Today, the Lord is giving you a new day. The last one, as I wind up, it's the step of celebration. Verse 10 says, on the evening of the 14th day of the month, while camped at Gilgal on the plains of Jericho, the Israelites celebrated the Passover. The day after the Passover, that very day, they ate some of the produce of the land. Bwana asifiwe. Sura ya 10 inasema hivi, basi wana wa Israeli wakapanga hema zao, zao huko Gilgal, na wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi, jioni katika nchi tambarare ya Jericho. Praise the Lord. We remember what the Lord has done and we celebrate. Mungu amefanya na tunasherehekea. They remembered when the Lord took them from Egypt during the Passover. Kutoka Misri wakati wa Pasaka. All that had happened was yoyote, now ilikuwa imefanyika, no longer coming with them because it has been rolled away, and therefore the Lord needed a celebration. Iyo yote ilikuwa imevingirishwa, kwa hivyo Mungu alikuwa anahitaji sherehe kutoka. So kwa when the Lord rolls away your shame, kwa hivyo wakati Mungu anaondoa aibu, when the Lord rolls your pain, Mungu wakati Mungu anaondoa uchungu wako, when the Lord does something in your life, Mungu anafanya kitu nzuri, give a thanksgiving. Ebu wewe toa sadaka ya shukrani. Now that they are in the promised land, sasa wapo katika nchi ya Kanani, they have been circumcised. Wametahiriwa. A return. They have been called back to their first love. Wameombiwa rudini katika upendo wa kwanza. The Lord is requiring us to celebrate. Mungu anahitaji kutoka kwetu sherehe. They are to remember the things God did for them. Ilikuwa wakumbuke kile ambacho mambo kadhaa Mungu amewafanyia. And now imagine they are no longer eating manna. They are eating awali tena ile manna ya jangwa. The produce of the land. Wanakula matunda ya ile nchi ya Kanani. Praise the Lord. So in all occasions, at all times, when the Lord does something in you, wakati Mungu anafanya kitu ndani yako, praise the Lord. Bwana asifiwe. Let's celebrate. Wacha tusherehekee. Let us celebrate. Wacha tusherehekee. There is a group of WhatsApp. We are also in WhatsApp, eh? And I really love this group because the last 2 weeks when Bishop taught us about Thanksgiving, somebody introduced every day for the next 30 days, we are supposed to give a thanksgiving for what, and it is changing our attitude towards giving thanks. Yani every day, you tell others wengine what the Lord has done for you. In that, you forget about those, the negatives. Hali, you concentrate on the
positive. And you have so many people celebrating with you what the Lord has done. Praise the Lord. I can see some of us here. Praise the Lord. And then you give a scripture to encourage the other sister. Can we have that attitude of giving thanks? And in this, we are ready for the uncommon blessings. So the first step we have said, what do we do? Dedicate ourselves. A return to the first love. A return to God. Just like we saw the Israelites, when they were circumcised, it was a symbol, an outward symbol, but a sign that they belonged to God. And that is where I said we need to have the mark of Christ wherever we are. The second step we said, yes, the testing of our faith. That we will go through testing, but remember the hand of God is upon us. And the third one, we must reflect to what God has done. And when all is done, we give thanks or we celebrate. Praise the Lord. I don't know what you would tell God today. Even as we stand up. Even as we raise up. I don't know what you are telling God today. I don't know whether you have just you are just about to receive your blessings. And we are saying there are steps for you to receive the blessings. And I will allow you to go before God. Praise the Lord. And tell him you are ready to take up the steps so that you can receive your uncommon blessings, your uncommon harvest. Just go before the Lord and tell him that you are ready to take up these steps. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We give thanks, Lord. We give you honor. We give you adoration. We praise you, Lord. We honor your name, Jehovah God. Yes. Thank you, Lord, that you are remembering us, oh God. That, Lord, even as we go to receive our blessings, dear Father, you require us, dear Father, to have your mark on us, oh God. Jehovah God, you are requiring that mark on me. And dear Father, how I pray that you enable me to walk in your ways, that the mark can be seen. Yes, wherever I am, dear God, that mark of Christ can be seen, Jehovah God. I thank you, Father, that you are giving me an attitude of remembering, dear God, of the many things you have done to me, oh God. Yes, Jehovah God, you are reminding me that you have forgiven me, Lord. You have rolled away my reproach, oh God. And no longer will I walk in condemnation, because Jehovah God, you have taken me out of Egypt. Jehovah, I thank you and I bless you, Lord. Hallelujah. I want to pray and then I'll invite our mom to wind up for us. So let's pray. You just repeat after me. And then, I decree and declare. I decree and declare that my name, that my name is not a candidate, is not a candidate of retrogression, of retrogression. In Jesus' name. In Jesus' name. I decree and declare. I decree and declare that no powers, that no powers hindering my progress, hindering my progress will prosper, will prosper. In Jesus' name. In Jesus' name. Any power or darkness, any power or darkness hindering my destiny, hindering my destiny, be scattered now. Be scattered now. In Jesus' name. In Jesus' name. I command you. I command you. Stubborn problems on. Stubborn problems. I command you. I command you. Stubborn problems. Stubborn problems. On my way to victory. On my way to victory. To wither now. To wither now. In the name of In Jesus. In the name of Jesus.
I cut off my life from any impossibilities in Jesus' name. I decree and declare I shall live to declare the works of God in my life in Jesus' name. I decree and declare that the number of my days shall be fulfilled in Jesus' name. Amen. Amen. I invite our mom to give thanks. Thank you. Come on, let's celebrate the Lord. Hallelujah. I hope you are still on the lookout. You are waiting for your answer. Because the Lord has been in the business of ministering to us. May your enemies hear what the Lord has done for you. And they become too afraid even to fight you. May the Lord roll away your shame. And I want to declare today that this is our gift. Gilgo. The Lord has rolled away our shame. And behold, we are new creatures. Celebrate. Hallelujah. Thank you, Anne, for allowing the Lord to use you. May the Lord give you the grace to minister, to meditate on His word this week. And you'll watch and see what God can do. May the Lord bless you. May have your seats. And I want to welcome our sister Florence to wind up this harvest for us. Florence, amen, amen. Are we grateful people to the Lord this day? Do we have a thanksgiving spirit as we see the week ahead of us? Are we going to be a delivered people? Are we going to be a people who are going to be celebrating the Lord for what He has done? Are the 4 points going to be our pocketbook in the course of the week? Let us celebrate the Lord for what He has done. Amen. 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 Thank you, Pastor Anne, for speaking to us in such a way. And we are grateful to the Lord even for ministering to us through you. Amen. And now we thank the Lord for that we have come to the end of our service. And we are grateful to the Lord for what He has done. That as even as we go home, will you go home